Sight Savers Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali linalotoa huduma mbalimbali zinazohusiana na afya ya macho, ikijihusisha na kulinda macho pamoja na kuzuia magonjwa yanayosababishayo upofu wa macho. Watu wengi wanaishi maisha ya kimaskini na wanaishi maeneo ya mbali zaidi ambapo upatikanaji wa huduma za kiafya ni ngumu sana. Sight Savers imekuwa ikisaidia katika kuimarisha mifumo ya huduma za macho katika jamii, hasa vijijini, ili kukabiliana na upofu unaoweza kuzuilika. Katika kuhakikisha huduma ya matibabu ya macho inawafikia watu wengi zaidi na kwa makundi mbalimbali, Sight Savers kupitia mradi wa boresha macho imekuwa ikiendesha mafunzo kwa mabaraza ya wazee na watu wenye ulemavu. Lengo kuu la kuendesha mafunzo haya kuwajengea uwezo wanajamii wajue majukumu yao na kusaidia kufanya uhamasishaji kwa jamii, ili wazee, watu wenye ulemavu na watu wote wenye mahitaji maalum washiriki katika huduma za afya ya macho. Sijapata uelewa, ina maana hata sisi kutoka hapa unaweza kusaidia kuangalia macho? Asante. Mwalimu asali tuwe. Au kauliza hivi, hajaelewa kumuhu kwa mani. Sawa. Ye, akitoka hapa, anaweza kwenda kupimwa macho. Imesema hivi, leo hapa, na kliniki tembezi. Sawa. Na kwenye kliniki tembezi, upimaji wa macho, gharama yake inaweza itakuwa ndogo sana. Sawa. Ukikuta una mtoto wa jicho, unahitaji upasuaji, daktari yupo. Sawa, amefika hilo. Ana N. Kingu, nimetoka Nkungi. Nimekuja kwenye hospitali hii, tumejifunza namna ya kuweza kuwezesha kuwapata walemavu wa macho. Asante sana. Na ni kwa nini wameamua kuwafundisha ili muweze kuwapata walemavu wa macho? Ni kwa sababu kuna matatizo makubwa sana katika nchi yetu ya ulemavu wa macho. Ndio maana shirika hili limeona ili lije kutusaidia. Kwa kweli kuna shida katika sehemu yetu, watu wote ni walemavu wa macho, na mimi nasema Mungu awabariki kwa shirika hili kujitoa. Nafikiri kuna watu wengi ambao hawana taarifa na mafunzo haya yatakuwa ni fursa kwako kwenda kuwaelimisha watu waweze kufikia kupata huduma hii. Watu wengi sana ambao hawana taarifa hii, na nimefurahi sana. Nitaondoka, nitakwenda kuambia kwamba jamani, kule kuna fursa ya kuweza kupata tiba ya macho. Niko tayari kwenda kuelimisha jamii kuhusu namna ya kupata tiba ya macho. Kama mama, natoa shukurani zangu nyingi kwenye shirika la Sight Savers kwa ajili ya kutoa huu mwito. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Mimi kwa jina naitwa bwana Jackson Ramadhani Gunda, natoka kijiji cha Nkungi. Kwa vile serikali na wafadhili wamechukua uamuzi wa kutoa huduma hii bure, basi tunawahimiza wale wote ambao wana matatizo ya macho wajitokeze kwa nguvu zote ili waweze kupima, waweze kupata huduma hii. Kupata naenda kuhimiza na kuwahamasisha na kuwaleta wale watu wanahitaji mahitaji ya matibabu ya macho. Wataalam mbalimbali wanaowezeshwa na shirika la Sight Savers wamekuwa wakitumia ujuzi wao katika kusaidia kufanya matibabu ya macho katika hospitali za kijamii na kufanya clinic tembezi katika maeneo mbalimbali.